Hospitali zimejengwa, vifaa tiba vimepelekwa. Zamani vipimo vingine ilikuwa lazima watu waende Dar es Salaam. Sasa hivi nakwenda mikoani. Mikoa mingi hospitali zina vifaa tiba na vifaa vya matibabu vinapatikana. Kwa hiyo hii ukiwa na afya, maana yake nini? Maana yake utibiwe uwe mzima ukafanye kazi tulijenge taifa. Na niseme, nasema kwa ujasiri mkubwa kwa sababu nimekuwa ndani ya upinzani miaka 20. Miaka 20 ni umri wa mtu. Sawa jamani? Na sio kichaa. Umri wa miaka 20, niseme kwa ujasiri kwamba ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakipo chama kingine kinachoweza kufanya shughuli za maendeleo na kudumisha amani na utulivu kama Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mtembee kifua mbele kwamba Watanzania mko salama chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mnasemaje hapo? Nakumbuka siku ile, maana kuna watu wanasema Msigwa sasa umeshatoka CHADEMA usiseme. Nikasema hapana. Hivi unaweza kwenda kanisani usimseme shetani? Lakini nuru ilivyonizukia, nguvu ile ile, juhudi ile ile, nitazunguka kueleza uzuri wa Chama cha Mapinduzi, na msidanganyike kufanya kazi na vyama vya upinzani. Vijana na kina mama na wazee, muungeni Dr. Samia Suluhu Hassan, tuendelee kujenga nchi. Na niwaombe, nashukuru sana, niwaombe heshima kubwa tutakayompa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha vitongoji, vijiji, mitaa, vijiji vyote, mitaa yote. Asanteni.